Jambo wandugo wapenzi, Yoane tatu, moja na mbili inasema, palikuwa mtu mmoja wa wafarisayo, jina lake Nikodemo, mkubwa mmoja wa Wayuda. Huyu alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya alama hizi unazozifanya ila Mungu awe pamoja naye. Nikodemo alikuja kwake Yesu usiku. Hakosi ingalikuwa haya yake kwa watu, au hakosi alitaka kuzungumuza na Yesu pasipo watu wengine kumukatisha. Alikuwa namna nyingine na wafarisayo, alijua ya kwamba Yesu alitoka kwa Mungu. Alifikiri hivi kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo kufanya alama. Hata hivi, hakuamini Yesu kuwa Mungu, alimuita yeye Rabi tu. Watu wengi leo ni sawa sawa na Nikodemo. Sasa mawazo. Nikodemo alikuja kwa Yesu kwa usiku na fikiri juu ya maisha yetu. Sisi vile vile tulikuwa kwa gizi ya kutokumwamini. Aliona nuru na alifuata kupata nuru ili kuongeza ufahamu wake. Sasa wewe, uliona nuru yake au ungali katika giza? Toka usiku na kuingia nuru kwa njia ya kuamini Yesu Kristo. Amina.